nimechoka. Mama, nimefika huko shuleni. Walimu hata hawaeleweki. Hawafundishi, lakini hata nikifika shuleni nakuwa nimechoka kwa sababu ya usafiri sina na inakuwa ni mbali. Lakini hata nikirudi nyumbani nashindwa kusoma, ni kwa sababu nakuwa na uchovu mwingi na nakuwa nimetoka shuleni tusheni kukiwa mbali. Sasa tutafanyaje? Si utafeli mtihani na ndoto yako ya kwenda chuo kikuu zitaishia hapa. Usiogope, Dr. Mlelwa's lecture ndio jibu lako. Ingia YouTube, andika Dr. Mlelwa's lecture, utapata vipindi vya bure kabisa. Yaani kwa level zote, Form 1 mpaka Form 4 na Form 5 mpaka Form 6. Kwa combination zote, yani PCM, PCB na CBG. Topic zote zinafundishwa kwa mfumo wa video na kwa njia ya online. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.